So my name is Cedric Mbiyu Koinange. A family member of the family that owns Muthera Farm. I think the statement that is important to make is that this farm has always, since he purchased it, has always been my grandfather's. There's never been a doubt of who owns Muthera Farm since the 70s, 75, I think, to confirm, the dates can be confirmed. But the entire people who live here have always known that. The larger Maasai community knows that. The people who have been farming, they all know that. There's never been a doubt. What we've had is a challenge of former employees who took advantage of our periodic absence from the farm to come and cause a lot of unnecessary chaos. There have been a lot of injuries during that time. And we thank the section of the police service who have actually been assisting us. But it's been a rough road because we've had friends and enemies on both sides. So we're grateful to what has finally happened, because there was a technicality of the land registration, the title, not being reverted to the correct name, which now it has been done. So there's no doubt. Not that there was before, but now that it's on paper, in the government records. And that should be known by all now. Right? The land is leased by... Since we did our subdivision as a family, people took their sections and have been leasing. I know I'm leasing on mine. But there are people who have been intimidated to come in because of the kind of fracas that they get. I'm sure you saw it here earlier yourself. A lot of vijanas with crude weapons come in to scare the farmers away. And again, so these people take advantage and come and lease illegally. And we're just saying that to those people who have done that, unfortunately, you will know where to go get whatever, whoever you paid, please go back and chase your dues there. Well, yes. And the new management is basically the family moving in to take their parcels, the ones who hadn't. And ensure that now that we are working on one plane, on one understanding, both with the police service and the farmers around, especially the farmers have been the most affected because they get traumatized, and it's very unfair to have someone's farm being
you know, intrude, you know, you invaded, and you find your animals after you've invested so much of your hard-earned earnings to plant, and then you find someone overnight came and put goats and cows to eat your crops. This has to stop. This is what we are saying has ended today. Mimi kwa majina naitwa Francis Mwangi Jenga. Ni meneja wa shamba hili ambayo imeteuliwa. Shamba hili la Muthera ambalo ni eka 4,292. Niseme ni safari imekuwa kwa sababu sio mara ya kwanza tumejaribisha kuja, lakini wakati tulipokuwa hapa mwaka jana na ilikuwa ni vigumu na County Security Committee walikaa na wakaona kwamba palikuwa na pengo mahali. Na pengo hili lilikuwa ni kwamba pamoja na kwamba kila mtu anafahamu kwamba shamba hili ni Mbiyu Koinange, kuna stakabadhi, kuna entry moja ambayo haiko imeingizwa ya ambayo ilitokana na order ambayo ilitolewa na Justice Musyoka in 2015 ikitoa hili shamba kutoka kwa Impulse Developers na ikavunjiria hiyo agreement na sale hiyo na ikaweza kusimika kwamba shamba hili ni la marehemu Mbiyu Koinange. Kwa namna hiyo mwaka wa 2020 Justice Mucherule aliweza kutoa kufanya succession iliisha na the same was confirmed in 2022 by Justice Ogola. Kile ninachotaka kusema siku ya leo ni kwamba kulikuwa na kesi kotini ambayo wenye shamba walikuwa wameshtaki wafanyikazi kwa namna ya kusema kwamba watoe kwenye shamba hao hawataki. Nao familia ya ambayo ni husika ambayo mumeona inafanya fujo hapa ni familia ya Mpoe ambayo iliweza kuchukua nafasi hiyo na wakageuza na wakapika makaratasi title na searches na wakadai kwamba shamba ni la kwao lote. Swala ambalo mtaelezewa na mwenzangu hapa kulingana kima karatasi na ofisi za serikali msimamo huo uko wapi siku ya leo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ile kesi iliweza kutupwa mwezi wa tatu na pia kama vile jinsi tutakavyoonyeshwa makaratasi hayo hapa shamba likarudishwa rasmi kwa marehemu Mbiyu Koinange, the estate of the deceased Mbiyu Koinange tarehe 12 mwezi wa 7 2024. Ni mimi kwangu ningetaka kushukuru serikali kwa sababu unaweza pika makaratasi yako lakini makaratasi ya serikali, rekodi za serikali ni imara. Pia tungetaka kusifu serikali na kupitia kwa County Security Committee ambayo ilisimamisha ukodishaji wa shamba eka 800 kwa sababu kile unachoona kinachopiganiwa hapa ni interest ya ukodishaji wa hili shamba, because the interest of leasing out 4,000 acres is equivalent to 60 million, over 60 million. So that 60 million ikiwa inachukuliwa na wakora, inaweza fanya mess kubwa sana. And that's the reason, saa hii wanaona, wanaenda kuachishwa na wanafanya fujo. Ningependa kuwauliza kama wanaweza toa makaratasi kama haya, moja tu inayoonyesha kwamba shamba, umiliki wa shamba ni title. Na sasa ni vizuri watu wanapozungumza, wanazungumza na makaratasi na evidence ya makaratasi. Ningetaka kumalizia katika kusema kwamba nataka kuwashukuru wajane wa marehemu Mbiyu Koinange kwa sababu familia hii ilikuwa imejulikana kwa kutosikizana, kwa kutoshikana. Lakini sasa habari hiyo imebadilika. Wale ile familia iko pamoja, wanazungumza kwa lugha moja na wanaelewana, na ndio maana yake tumeweza kupiga hatua. Kila mmoja ana sehemu yake ambayo amemiliki na kila mmoja ana mgogoro na mwenzake. Na kwa hiyo tuko hapa with the blessings of the family na letu ni kusema kwamba Muthera Farm kona zote ni ya Mbiyu Koinange, na sisi kama mameneja kama meneja mkuu tutafanya kazi hiyo ya kuilinda kona kwa kona. Kwa hiyo la kwangu ni hiyo tu. Kwa hivyo ningetaka kusema labda kama sijasahau wajane hawa ambaye amefanya kazi kubwa sana katika kusaidia watoto wao walioachwa ni Margaret Njeri ambaye amefanya kazi kubwa sana kuanzia mwaka jana kujaribu kufuatilia makaratasi na kurudisha shamba kwa jina la marehemu. Pia
tumshukuru, napenda kumshukuru Eda Wanjiru kwa sababu alisukumana akapambana na kesi na hata David Juno with the help of the family na wakaweza kushinda ile kesi ambayo ilikuwa imewekwa na wale ambao ni wavamiaji. Kwa hivyo langu ni hilo na ninaomba kwamba serikali isizidi kutushikilia kwa sababu wakora wakitawala wanyonge sijui wataenda wapi. Asante. Kwa majina naitwa Samson Nguruna. Mimi ndio nilikuwa manager hii shamba jumla 2020 mpaka 2022. Na wakati hiyo wakati tuligawagawa hii shamba kwa memba ya Koinange, wakati hiyo mimi niliondokea shamba alafu ma manager wakaandikwa kwa kila portion ya kila memba ya Koinange. Na kutoka wakati hiyo kwa wakati nilitoka hii familia wakafamia shamba. Na juzi walirudi kuona ni mzuri kwa rudisha Nguruna aweze kuchunga shamba kuweka amani, kwa sababu wakati nilikuwa hapa hatukuona msoso, hatukuona mambo ya marungu, hatukuona mambo ya mtu ya kumiliki shamba ya mtu. Tulijua tu hawa walikuwa nakulisha, tulikuwa tunapigana kuhusu nyasi peke yake na chakula ya watu kuja kusumbua wakulima. Kwa hivyo siku ya leo sisi tumekuja kama familia Koinange, wametuambia tuendeni kasi, endeni kasi kwa sababu kuna issues ambayo wakati kinamboye last year mwezi wa 5 mwaka jana walianza kustakiwa na familia Mbiyu kwamba wanasumbua wakulima na pia hawa wakaenda kujitengenezea document ya hii shamba. Na wakati alitengenezea serikali imefanya walifuatilia na kuangalia hizo document forgeries yote. Na kwa hivyo sisi familia ya Koinange wameamua shamba yao irudi kama kawaida na watu yao wakuja wamiliki shamba yao bila fujo, na tunaomba serikali tukufu ya Kenya. Tuko na maofisa hapa. Tuko na machief hapa. Waangalie ni nani anachokosa mwingine. Kwa sababu sisi hatukukuja hapa na silaha, hatukukuja kuchokosa mtu, tumekuja kasi, na kasi mtu popote ataandikwa, hakuna mtu anakataa kwenda kasi yake. Kwa hivyo sisi tunaomba protection kwa security, kwa haki yetu. Hii watu wamekubaliwa kukuja hapa. Na lazima tuchungwe hapa. Kwa sababu hii ndio kasi yetu, tumepewa tuchunge hii kasi, hii shamba. Kwa hivyo tunaomba serikali, hii vijana wanakuja na marungu hapa. Shamba hautapata na rungu. Shamba utapata na document, utakuwa na silaha yako ya makaratasi, hiyo ndio silaha ya shamba. Mambo na mkuki, mambo na rungu, mambo na kutishana haiwezi beba shamba ya mtu. Kwa hivyo mimi nikimalizia ninaomba hawa watu yetu wa serikali wale wanachunga area hii, tafadhali msimame na haki ya familia Koinange. Kwa sababu hii ni mali yao. Hii familia ni wanyonge, ni wa mama wazee na wamesunguka, na serikali imepatia haki yao, shamba imerudi kwao kwa sababu ilionekana ile siku walienda kutengeneza hizo document ilionekana ni fake forgery tupu, na wakarudishiwa haki yao. Na ndio kwamba leo wamesema vijana wote tuandike kasi wachunge kila mtu shamba ya mtu. Hii shamba tumekata portion 12. Na kila shamba iko na manager yake, na tunaona hapa. Na kila shamba iko na security yake hapa. Kwa hivyo sisi tuko hapa bila wasiwasi, bila kuogopa na bila kurudi. Tuko hapa kuchunga hii shamba. Kwa hivyo sisi hatuna mengi na hatuna vita. Tuko hapa kwa sababu ya haki yetu. Asante. I'm the assistant county commissioner. Kwa majina naitwa Mwenda Itiame Frederick. I was monitoring what was going on there because of security purposes. Hiyo shamba mlikuwa njawai kuwa na shinda. Ni ya mama anaitwa Margaret. Nimekaa hapa zaidi ya miaka 2. Hiyo shamba njawai kuwa na shinda. Management ilikuwa ya mtu anaitwa Kibe. Na saa hii yule manager sasa hako, kuna new management ikiongozwa na Mwangi Francis. Na hiyo management wamekabidhiwa hiyo shamba. Hiyo sehemu ya Mount Narok kuna uvumi mwingi
Hata serikali watu kuna watu baadhi ya watu wamejaribu kuharibu serikali njini hapa. Wameweka mpaka jina ya president pale. Na mimi nikiwa hapa mtu kutumia jina ya president ndiye anachukua shamba ati watu wake ndio wanakuja kulima. Na najua ni uongo. Kama kuna kitu tutatoka ile ofisi ya juu. Niko hapa kwa niaba nimewekwa nimetumwa hapa na serikali. Na hakuna kitu yeyote inaweza pita mimi nisiwe nimejulishwa kwa hiyo ofisi. So ile shamba ya Muthera kuna cartels, kuna watu, kuna matajiri fulani. Hata wengine wako kwa ofisi. Na wananjaribu kufandi watu. Sikitiko ni moja tu. Kuna baadhi ya watu wamejaribu kusponsor vijana watembea kwa hiyo shamba. Tunawatoa, wanakaa siku mbili tatu, wanarudi pale tena. Wanakuja pale, wanasumbua watu. Tumeweka mikakati. Na nilikuwa nataka wananchi wajue. Vile wanatumia jina ya president. Ati kuna Faruku Kibeti kwa hii shamba. Ni uongo. Na nikiwa hapa sitaki kusikia watu wakitumia jina ya serikali mbaya. Shamba ya Muthera ni shamba ya wenyewe. And the president has nothing to do with that land. What is there, kitu ya muhimu. President ataka kuwa na kila mtu akiwa na amani. Kila mtu awe na amani. Kwa shamba kila mtu awe na haki yake. Mtu akinunua shamba kulingana na mujibu wa sheria ya Kenya. Kila mtu amekubalika awe na shamba na mali mahali popote na serikali itamlinda. Na mimi moja kama nilikuwa moja wale viongozi wa serikali wale wametumwa hapa kuangalia mambo ya usalama. Nataka nihakikishie hapa kutakuwa na amani sababu nitakuwa na vitengo vingine vyote vya serikali tunafanya kitu kama motor agency. So leo nikiwa hapa nataka kushukuru wale maofisa wale zile teams wale maofisa wa serikali tumesaidiana nao kuona kuna amani pale. Na pia nishukuru sababu kumekuwa na utulivu. Hata kama kuna vijana, hawa vijana tutaweka mikakati. Na nitaongea na zile ofisi zangu ziko juu. Kuna vijana kama 15 wameingia kwa hiyo shamba. Wamesumbua watu. Tunatuma maaskari huko, wanatoroka. Sasa imefika kiwango wameanza sasa kukuja mpaka mbele ya watu wakiwa wamejiami. Na hiyo haiwezi kubalika. Serikali haiwezi kubali jambo kama hilo. So yangu ni kusema ni kuhakikishia wananchi na kuhakikishia watu wote wa sehemu hii. Hiyo shamba wale watu wanajaribu kuinfluence hiyo shamba ni makateos. Wanataka kuingia kwa hiyo shamba wao wanufaike. Na kuna wengine tayari wamenufaika. Na wanataka kila mtu ongee lugha yao. Mimi mwenyewe wananiapproach kwa vizi yangu hapa. Wananiapproach. Wananiambia sisi nini watu tutabia president akutoe hapa? I'm ready to go just right away. But utafanya mikakati gani so that the rightful owners of the shamba wachukue shamba yao? Jitume kulikuwa na mkutano ifanyike pale kitabu kidogo ikufanyika kwa vijana kama serikali hapa. So ile mipango niko nayo. Nimeuzisha stakeholders wote. Though maofisa wengine wamekuwa intimidated. Hata wanaambiwa wewe hii shamba imeingiliwa iko na watu wakubwa. Hiyo majina imetumika ukienda kwa kijiji yote. Utaambiwa hata yule mtu kama ni PA wa president. Ni uongo. Faruku Kibeti wanasema kwa hiyo shamba. Hayuko. Ni uongo. Wanasema ati president mwenyewe anajua vile inaendelea hapa hii shamba inarudishwa kwa serikali. Hiyo shamba legally hiyo shamba ni ya Mbiyu Koinange. Kama kuna dispute kama watu kama squatters. Squatters imesemekana wakae pale wasisumbuliwe. Kama kuna mtu yote squatter pale kuna mipango ya kufuatilia squatter apate nini? Apate shamba. So ile mikakati iko ni kuhakikisha na kuunganisha zile timu zingine za security teams. Wale vijana wako pale waanze kustakiwa. Tayari wengine ripoti zimewekwa kwa polisi. I'm following it up. Sababu hatutakuwa na timu ya ugaidi hapa. Matajiri wawili watatu wawe pale waanze kusponsor vijana walete vita katika hii sehemu. Na hii sehemu ni very productive. Na tutahakikisha ya kwamba hawa vijana either they change ama sheria iwafuate. Asante. Kuna tetesi kwamba ripoti imeweza kuwekwa kwa polisi lakini uchunguzi hamjafanywa hamjaweza kufanya na hamjaweza kukamata wale ambao to an extent unajua mtu ni mtu. Na nimejaribu kuambia ofisa wa serikali wasimame imara. Wasimame na ukweli. Not any other thing. Wasimame na ukweli. Unao wengine wanaogopa wanasikia wanaambiwa tutaongea na watu ofisi ya juu.
Hata hiyo shamba watu kuna watu wengine sio wana bunduki. Ni illegal lakini the way they are using it illegal wrongly. Unapata mtu amekuja kwa shamba anatembea na bunduki. Anaanza kuambia watu shamba ni yetu. Hata kama ni yako use the law. Tumia kisheria kama shamba ni yako tumia sheria. But for now hiyo shamba ni ya Mbiyu. Kama there's kama kuna contest, any contest there is that right procedure. Why what Peter Kotini? Kuwa na legal documents ya kuonyesha shamba imebadilishwa. But for now I'm very sure hiyo shamba ni ya Mbiyu. Lakini kuna squatters pale. Kuna squatters pale. Ile mpango ya squatters, hiyo familia walikuwa wameweka. Pia kama kuna mtu ambaye hakuwa amelipwa kwa ile shamba, kama kuna mtu alikuwa hakuwa amelipwa. Hiyo shamba wametenga shamba 800 acres. Na nimeona tu kwa ramani, nimeiona vile imewekwa. There is 800 acres eh. Hiyo ya kulipa wale mandeni, na kama kuna mtu alikuwa anafanya kazi kwa hiyo shamba wamulipe. So kuna mikakati kabisa imewekwa kamili, mikakati mzuri. So ile management iko pale wafanya management bila kusumbuliwa, sababu kibi those managers who were there before wamefanya bila kusumbuliwa. Why now management ikibadilika saa hii hakuna maana ya mtu mwingine mtu akuje pale aweke mambo yake. Otherwise nashukuru your support pile mmekuja. Na washukuru sana. Pili mmekuja kunitafuta kwa hiyo ofisi, I'm so thankful. My name is James Maina Mogo. I am a human rights activist and the most world rights activist. Because even in this place, allowed this place, there was a primary school that was turned into a private entity, and I fought for it to be turned into for the community. So I'm not very new to this place, but on this issue of Muthera Farm, as some other people have said, there has been court battles, and those court battles had their own consequences, because one of the orders that the court gave concerning this parcel of land was given in the year on 25th day of September 2015, and it was extracted on 3rd day of July 2024. And the judge was very categorical, and I quote clause number 2, that to facilitate the distribution of LR number 86693, Maunaloko Muthera Farm, I do hereby declare the sale of the said property on 26 October 2005 to Impulse Developers Limited, null and void, defaulting the transfer of the said property on 22nd day of May 2006 to the said company, at the order that the property be registered in the name of the estate of the deceased. That is Mbiyu Koinange. That's a very express order. So at that order has already been implemented this year when on 12th July 2024, the title for the bill, Koinange, was released by the government of the Republic of Kenya. So the issue that the bill did not have any title is neither there nor there, because at the time bill is already dead. He had not processed the title deed at that point in time. But after those court processes, the court has declared the title to belong to the Mbiyu Koinange. Going directly to the government, if you look at the letter that was written on 28th September 2023, the director from the Ministry of Land, the chief land registrar, or for assistant chief land registrar, was categorical that the land belongs to Mbiyu Koinange. And more so, there was a letter that was written to the police, the DCI, and I quote, that was LR number 86693, ex Cob Farm, Maunaloko, Nakuru, that is Muthera Farm. According to our records, the said parcel of land was bought by Mbiyu Koinange from settlement fund trustees. The full payment of the parcel LR number 86693 was made as per the attachment certificate payment received at the discharged accordingly. That means even the government have said that this parcel of land belongs to the Mbiyu family. In a nutshell, after we were invited by the managers of this farm,
we decided as the Social Watch, which is a network organization, to write to the director of CID, to the attention of Land Fraud Unit. Because way back in October 2023, that is on 16th October 2023, the office of the Director of Public Prosecution wrote to the DCI Nairobi, a Land Fraud Unit, to commence investigation after investigation were completed by the SCIO Joro. SCIO Joro Inquiry File Number 7 of 2023. That file had even recommended people to be arrested at the B. And we feel that how the file was now to be investigated, it was the jurisdiction of the ODPP. And now, the ODPP gave only 30 days. From that 16th October 2023 up to now, the file has not been completed. So what we are calling a social watch is that you have seen how dangerous this is. I have even mentioned in my letter when I was concluding it that if this is not addressed, our organization fears that mayhem might arise, loss of life happen, and the loss of property. I delivered this letter yesterday to the director of criminal investigation, director of public prosecution, the inspector general of police, deputy inspector general of police, commission on administrative justice, the ODPP Lefty Fale. Those letters are there, and you can see this letter has been stamped, and I will make sure that you will get this copy of this letter. So what we are saying, the government through the Land Fraud Unit in Nairobi must, because they are employees. They are employees of the people of the Republic of Kenya, to fast track investigation of the ownership of Muthera Farm. Otherwise, the way things are, we can end up losing life. You can see how people came here armed. Yeah, they were even being repulsed by the police, not to cause to harm other people. So what we are saying, things are bad. And on the issue of that title, somebody is talking about that was given to so and so. There was that, for example, a title that was given for a person number, one of the parcels of land which comprising 800 acres that was hived, that was allegedly hived from Muthera Farm. When it was investigated, and even the report from the government, they say that the title seemed to have been given even before the land was subdivided. What comes first? Subdividing the mother title or issuing a title before subdivision? This is a madness. And I think the government, somebody, because, you know, leasing this farm, because they are illegal leasers, and we suspect that there are even some members of, there are some government officials that are funding this thing, is that 1 acre for a year is 15,000. Say somebody is leasing 1,000 acres, that is cool, 15 million. What if that person carries that money and they start entering government offices? At the corruption that is still alive in our even public offices, will something move? What is the explanation that the DCI can give of not finishing investigation as was directed by the office of ODPP on 16th October 2023? Kwa majina ni Stephen Ololoigero, mimi ni jirani wa Muthera Farm. Pia ni jirani wa hii familia ya Mboe ambayo wanasema ya kwamba wao shamba ni yao. Mimi nilisaliwa hapa kwa jirani ya Muthera. Nilizaliwa na tukawa tumelelewa pamoja na hao wenye wanadai ya kwamba shamba ni yao. Tukaenda shule pamoja. Na shamba ya Muthera Farm mimi nilikuwa naielewa kabisa ni ya Mbiyu Koinange. Tulikuwa tunalisha hii shamba tukiwa watoto hadi tukawa watu wazima. Wakati ambapo hii shamba ilianza kwenda mrama ni wakati ambao mtu mzee jamaa alikuwa anaitwa Moses Olemboya alipopewa kuwa manager 19
2002 wakati Moses alipokuwa manager akamanage shamba hadi akatolewa tena kukawa na jamaa alikuwa anaitwa Nicholas. Baadaye akarudi pia kupewa management tena na familia hadi akaja akauawa akafariki. Wakati alipofariki, Josephat Mboye huyu mwenye hako hapa ndiye alianza tena kuwa manager akamanage shamba hadi wakati ambapo bwana Waiganjo alipokuja akamnyang'anya management kwa sababu alikuwa anadai ya kwamba shamba sasa imekuwa yake. Kukaa tena ikawa imebadilika ya kuwa shamba ni ya Josephat Mboye alipoona ya kwamba familia ya Mboye imetawanyika na kukuwa kulikuwa sasa ni wamama wanyonge mashosho ndio walikuwa nasimamia hii shamba. Sasa wakawa na nguvu ya kuwa wana wanyanyasa wale wajane. So in summary, what's your take? Sasa mimi namaanisha ya kwamba walikuwa nasema ya kwamba wao ndio wamiliki wa hii shamba na nasema ya kwamba sio wao. Mimi niko hapa pia kama nimeajiriwa, niko chini ya Mwangi na Nguruna na nikisema ya kwamba shamba ni ya familia ya Mbiyu. Hii ni shamba yetu. Hatumutaki hapa. Hatuwataki hapa. Hakuna zenye wanasema nini watu. Hapa ni ugali minikaya pale.